Wema huu, malizeni majina. Wema wangu mimi naongea nao. Wema wangu naongea nao. Naongea nao, nacheza nao, wema wangu nakula nao. Mungu wema wangu ananipa, Mungu anani. Yaani wema wangu ni nani? Lakini wema unayemwongelea mimi sijui ni nani. Emaliza maneno simjui labda. Maybe I don't know her too. You know, it's not lazima. Kwani ni lazima au master naongea na mimi? Siongea na mtu. Sicheza na mtu. Sina muda na mtu pia. Tunaongea vitu vya maana au tunaenda kuulizana watu tunaongea nao? Naongea na babako. Ulete BMW